Come. UDA. Come. Embakasi East. Come. Nairobi. Come. Kenya mzima. Come. Delegate wote 10 nyam nyam. Eh, 10 nyam nyam. Tulimaliza uchaguzi. Eh, 10 nyam nyam. Cha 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 cha. Cha. Tuko na shida. Na watu ambao wanajiita makatel na deep state. Kwa hii chama ya UDA. Kuna watu wametokelezea nyuma yetu. They're trying to backstab us. In the name of ati yao ndio walianzisha hii chama. Na hao ndio kusema. Na hakuna jambo lolote. His Excellency. Anaweza wakanusha. So leo tunaomba ya kwamba. Embakasi East. Ilikuwa na election. Free and fair. Free and fair. Tukanyorosha wapinzani wetu. Vizuri mchana jua ikiwaka. Sasa kuna mmoja wao mwenye hata si delegate. Yes. Ni kama wale makanga wanakoka kwa stage wa kubebesha gari, alafu watu wanaenda wanabaki. Anataka kurudi ndani ya gari ende anataka kuokota nini? Nauli. Sasa tunamuonya. One Francis Muridhi. Yes. Wachana na UDA Embakasi delegate. Koma. Tulichaguana. Tukachaguana kwa haki. Sasa tumeanza kusonga, tumeanza kuendesha gurudumu. Tunataka kutengeneza hii chama ya William Samoei Ruto. Sasa tunaomba kitu moja. Wachana na delegates waliochaguliwa. Mimi kama chairman elect nikiwa na wenzangu duly elect, tunaomba ofisi ya electoral board, please, tunaambiwa timu na hongwa hii election yetu irudiwe ya Embakasi East. Hiyo tumekataa. Hiyo tumekataa. Tunataka mukanushe hii. Na hata ikiwezekana, muandike barua, muekele, isomwe, mseme election ambayo imebaki Nairobi. Ni moja. Na ni ya county. Na tuko tayari kuifanya hata kesho. Yes. Na sisi tunasema ya kwamba, tushinde, tusishinde, tunabaki kwa hii chama. Kwa sababu sasa tushaweka mguu ndani, hii ndio chama yetu, na tunaitambua, hii ndio chama tawala, na hii ndio chama itaongoza milele. Sisi kama delegates wa Embakasi East tunasema hivi. Tulifanya uchaguzi. Na kama kuna constituency ambayo imefanya uchaguzi kwa mara mingi ni Embakasi East. Na mtu mmoja ambaye anajifanya yeye ni kigogo wa chama. Na ameisha kijitaja ya kwamba yeye anapeana mpaka pesa headquarter. Na ameharibu jina ya chairman wetu Bwana Mwaura kusema ya kwamba yeye amepeana pesa na uchaguzi lazima irudiwe. Na sisi tunasema hivi. Tukiwa kama wakaaji wa Embakasi East, tunataka chairman wetu ambaye tuko na imani na yeye. Tunataka kujua kwa nini jina lake linakuwa tarnished. Wakisema ya kwamba wamepeana pesa na lazima election irudiwe hapa Embakasi East. Tulikuwa juzi na ward ya Embakasi. Embakasi ward. Tulirudia kuanzia kituo cha polling center, tukaletwa tena kwa ward level, tukapelekwa headquarter tukachaguana, tukarudi tena tukakuja wakati tulienda kwa constituency level. Tukaambia tena turudie kiti ya treasurer ambayo ni yangu. Tukarudia pale pale headquarter. Tunataka kuuliza. Chama imeweka siku zile ambazo kukiwa na dispute watu wanapeleka complaint. Lakini imekuwa mtu mmoja anaitwa Muridhi. By the name anaitwa Muridhi. Na Muridhi amesimama viti zote hapa Embakasi ya kiangukaga. Kuanzia kiti ya MCA alianguka pale utawala. Akasimama kiti ya ubunge ameangushwa mara mbili na mtu anaitwa Babu Owino. Na sasa yeye amekuja hana imani na kiongozi wetu ule ambaye tumechagua sisi tukio kama wananchi wa Embakasi East. Sisi tunasema hivi. Party leader, tunajua wewe ni mtu wa ukweli. Tunataka ukuje uweze kusaidia Embakasi East kwa sababu hii mambo vile ambavyo tunasikia pale headquarter anasema amepeana pesa. Sisi hatutaki kujua kama amepeana pesa, sisi tunataka haki yetu kama wakaazi wa Embakasi East. General election ambayo ilipita ya 2022. Embakasi East hatukupata mbunge wa chama hichi ambacho ni chama popular sana. Hatukupata MCA hata mmoja. Na ni kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Muridhi. Yeye ndiye alifanya tukose viti. Because elections tumekuwa tuko na ma MCA watatu wa hiyo chama ambayo ilipita mbeleni ya Jubilee. Haiwezi kakuwa wananchi walitoka wote wakaingia Azimio. Na si kitu kimoja, si kitu kingine. Ni Muridhi kukua yako selfish sana na kukua atakai kusikiza vile watu wanamwambia. So hautakuja tena kuharibu chama. Na kama wewe ni mwanaume, tukutane 2027 tukurambe usubuhi. Elections are behind us. The elections are over. People of Embakasi East took their time and elected people to represent them through the structure that was placed by NEB. So these delegates you see here,
were elected. They are the duly elected delegates of Embakasi East. Yes. So we are here to warn our distractors that there is nobody that is going to blackmail these elected delegates of Embakasi East. We are going to remain firm. We are telling them that elections are over. Nobody is going back to the elections. We know their plans. They have had several meetings here. They are threatening that they want to destroy this party. And after destroying the party, they walk out and go and form their own party. We want to tell them that UDA, we are united in Embakasi East. And we are saying tribalism, tawe. Tribalism, tawe. We are saying blackmail, tawe. Tumechoka na watu walikataa kuanza election kutoka polling, ndio wanataka kuturudisha nyuma saa hii. Kama ulikuwa unataka position yoyote kwa UDA, ungeanza tu from polling, upande juu mpaka kwa constituency. Sasa saa hii tungekuwa tunafanya kazi, mnataka kutusumbua na election. Moreithi, wakati wako umeisha. Yes. Embakasi East si kwa mali kuna ukabila. Embakasi East, sisi kama wana delegates wa UDA, tunaamini hii ni chama inakubali kabila zote, na ndo kwa maana tuko kwa hii chama.